Kwa majina yangu naitwa Samuel Kamau Nganga. Jina la hii farm ni Gold Dust Farm. Tuko na nguruwe wenye ni wakubwa, tuko na nguruwe 8 na watoto, tuko na watoto 24. Nguruwe wenye wako tayari kuuzwa Baconers, tuko na kama 4, tuko na 4 currently. Sisi kama Gold Dust Farm huwa tuna rare pig for selling. Tuna baada ya nguruwe wakizaa, hao watoto huwa wanakaa kama miezi miwili, wanakuwa tayari kwa soko. Na baada ya hiyo miezi miwili huwa tunauza kwa wakati moja, zinaisha, alafu zinakaa kama mwezi moja ama mwezi moja na nusu, tunazipatia dume, then tunagoja paka zizae tena. Maana ya kufanya breeding ili ni cut the cost of feeds, kwa sababu hizi nguruwe zikiwa 75 kuzilisha chakula ni gharama kubwa. Ndio maana huwa tunapunguza after 2 months after zikizaliwa, tunaziuza, tunapata pesa zile za kuran hiyo business na kulipa kama riba na faida ya farm yenyewe. So hiyo ndio ilikuwa lengo letu kuu la kufanya breeding. Chakula chenye huwa tunalisha ni kama so and wina, porad na miss jam. Ratio yenye huwa tuna ama idadi ya chakula yenye huwa tunaipatia kwa kila nguruwe kubwa ni kilo 4.5. Maji huwa tuko na nipples, so nguruwe huwa anaenda pale na anapata maji. Alafu tuko na some management za watoto kama iron injection after siku ya 4 tunaidunga sindano ya damu, kwa sababu hao watoto wachanga huwa wanakosa damu. Alafu tunafanya mambo ya tooth clipping ama tunakata jino ya hao watoto ili wasiume titi la mama, ili mama huyo mtoto akiuma titi la mama, mama atakuwa na jeraha, then hataweza kuwa feed. Then after another 21 days tunarudia iron injection, tunafanya castration. Then after 3 weeks then tunabadilisha chakula ya watoto, tunawapatia clip feeds. Clip feeds zinakuwa na protini nyingi sana kwa wale watoto, so wale watoto watakuwa vizuri na wakiwa na afya bora. Kazi yenye huwa nafanya asubuhi kabla sijaingia kwa nguruwe moja ni kama monitoring. Ninaenda na naangalia kila nguruwe, nahakikisha wote wako salama. Ya pili ninaanza ku collect the dung ama kinyezi cha nguruwe. Ya tatu naosha feeding trough, then napima kile chakula kwa kila nguruwe anatumia kwa wakati huo. Maji nguruwe mwenyewe huwa anaenda anakunywa maji kwa nipples.
So maji kila wakati anapata yakiwa safi. Changamoto ambazo tunapitia hapa ni kama baadhi ya zile chakula tunazo nunua, the cost of feeds inakuwa very expensive. Kulingana kama we ni mkulima bora, we wafaa kujitengenezea chakula chako ili uweze kucut the cost of production kama kununua chakula. Another challenge, kuko na wakati mwingine maji huwa inakuja, wakati mwingine inapotea. So hiyo inakuwa challenge nyingine. Another challenge, hasa kuko na magonjwa huwa tuna yanatukuba kila siku. But department ya veterinary huwa wanakuja, wanazipatia vaccination na zinafanya vizuri. Another shida ingine ni the cost of labor, the labor. So you need waajiri watu wengi ili waweze kufanya ile kazi. Mtu yoyote anaweza anzisha biashara ya pigari. Moja benefit ni high profit, ama iko na faida kubwa kuliko enterprises zile zingine. Kwa mtu ambaye angetaka kuanzisha hii enterprise ya pigari unit ama scroll fast, faida moja inakuwa ufugaji wa nguruwe unakuwa na faida sana, kwa sababu nguruwe anakaa miezi mitatu na wiki tatu na siku tatu. Ukihesabu kwa jumla zinakuwa siku 114. Ya pili, ule nguruwe akisaviwa kutoka siku yenye atasaviwa paka wakati atazaa, huwa anakaa gestation yake period inakuwa short. So ina make hiyo farm inaweza kupata profit hapo. Ya tatu, kile chakula ukienda kwa soko utapata chakula. Kwa hivyo chakula ya nguruwe inakuwa cheap, at cheap price. Ya nne, so nguruwe ni kama mnyama mwingine, lakini hana kazi nyingi vile, kwa sababu maji yako pale tu, ukiwapatia chakula, ukifagia, ukiosha na ukifanya deworming, na after 3 months nguruwe zako ziko tayari na utapata faida kubwa. Kwa sasa tuko na piglet 75, na wote baada ya miezi miwili watakuwa tayari. Yeyote mwenye ako interested anaweza kuja ili tuweze kuongea.